sakata, hili kweli sakata. Sakata, hili kweli sakata. Sakata, hili kweli sakata. Sakata, hili kweli sakata. Na watu wanasaka, hawataki kusalimiana. Na watu wanasaka, kiduchu wataki kondoka. Na watu wanasakata, wenye wanavimbiana. Na watu wanasakata, wote wanachukiana. Na watu wanasakata, wanapoka wamesaidiwa. Na watu wanasakata, inyuma masakata. Na watu wanasakata, mama sakata. Na watu wanasakata. Ase, kusema za ukweli shemu ase, unakosea sana. Unakosea sana shemeji yangu. Wewe unajua kabisa yule bwana sasa hivi ana familia nyingine. Unamchukua yule mtoto tena unamruhusu anaenda kule kule. Uone kama unaweza kuharibu ndoa ya watu. Unasemaje wewe? Mtaharibu ndoa ya mtu? Hivi yule mtoto toka nimekaa naye, mmenisaidia nini kipindi hiko? Eh? Eti leo eti mtoto ameenda kwa babake eti utaharibu ndoa ya watu, nitaharibu ndoa ya watu. Si mwanae yule au sio mwanae yule? Unataraji nimpeleke wapi yule mtoto? Yaani shemu unakosea. Kwa sababu sisi usichokijua mimi nimezungumza paka na yule mama wa ile familia mpya. Umeelewa eh? Nimezungumza naye. Yule mama amelizia kwamba bana huyu mtoto hata kibaki kwako. Tuna uwezo wa kuwa tunamhudumia akiwa huku huku. Wewe cha kufanya ni kutulia na mwanao ukae naye. Labda msichokijua. Wale watoto wako hawa. Hii wawili. Tena msinitibue. Umeelewa vizuri? Ule mtoto nimempa baba feki. Sasa kama mnataka na ule mtoto nikamchukue nimlete kwenu. Maana naona mnataka kunipanda kichwani. Sasa shem wewe ukimleta yule mtoto kama akiwa na akili kama yule mwingine huyo mwenyewe tu huyo mmoja ni kitimtimu nini si mtoto wake hata sikia nikwambie yani kama wewe unamuonea huruma mpangie chumba au la mchukue ukae naye ndio nitajua kweli mnataka kumhudumia yule mtoto mimi mwenyewe nina chumba kimoja tu jamani nimebanwa miaka yote hiyo amjalizika mpaka sasa hivi tena yule mtoto keshakuwa mtu mzima na waleteni bado tu jamani alikuwa anatafuta nini alikuwa anatafuta iko hiyo kilichokuwa nakitaka. Yaani kwanza umeniita hapa umenipotezea muda hata bia moja bure. Yaani nilijua labda nawe una akili kidogo afadhali kumbe hata kakaako ana afadhali. Yaani ungejua jinsi gani ulivyonipotezea muda nilivyokaa hapa. Yaani unajua ningeingiza shilingi ngapi mimi kule? Eh? Ibu unajua biashara yangu imeganda kule? Subiri, hilo swala dogo. Shem kama ni swala la kunywa tu singesema toka mapema. Wewe mhudumu. Sakata. Safi tu mpenzi wangu. Haya mama beka. Wewe ndo friji langu. Mimi friji tena. Fundi mimi ndo friji. Wewe umeniambia mimi friji. Mimi ndo friji alafu wewe fundi. Kwa sababu wewe ndo unanihudumia kila kitu. Hapo sawa. Yeah? Kama hivyo sawa. Aunyonga mkaja yeye. Ni nzuri hiyo. Sasa wewe ni nini? sasa Jessica. Wewe unajua mimi nakupenda. Sawa? Na kwako sipindui. Kuna jambo ambalo mimi limenileta hapa ni la muhimu ambalo nimekuja kukuelezea kwa sababu sio vizuri nikakaa nalo alafu ukaona tu ghafla kuna mabadiliko. Jambo gani hilo? Jambo lenye la kawaida sana. Nimekutana na mke wangu Queen. Nini sasa mbona nikata jicho kali? Nimekuangalia tu sema kwa sababu hapa nimekaa si unajua hivi kugeuka hivi kuangalia unaona kama na kuangalia vibaya. Sawa. Sasa kuna mambo ambayo mimi nimezungumza naye kwa sababu alikunitafuta kwa muda mrefu sana. Na alifika mpaka kwa Dunia na Pwani lakini pia alikuwa anahitaji mazungumzo na mimi. Na lengo ni kunisamehe kuhusiana na mtafaruku wote ambao ulitokea nyuma. Lakini alichokihitaji yeye anataka nirudi nyumbani. Kwa hiyo nimeona nikupe taarifa hizi kwa sababu nimeona ni vizuri tu kwa sababu yeye mwenyewe kashanisamee niende nyumbani kwanza nikakae naye. Maana naona kama masikio yangu hayana ushirikiano. Hasa kitu gani ambacho hujaelewa hapa? Kwa hiyo wewe makubaliano yetu yalikuwa haya? Sasa kipi ambacho wewe ukielewi hapo? Queen ni mgeni kwako? Sijakwambia Queen ni mgeni ila kuna vitu vingine hapa havieleweki. Si tulikubaliana wewe utakaa hapa na mimi? Sawa lakini utakiwa kupanic. Mimi nachokueleza ni cha msingi sana kwa sababu unajua kabisa ikaeka ambazo zilitokea. Kwa sababu ya mimi kukubali kurudi nyumbani kwa sababu kwani mwenyewe kashanisamehe. Na hii pia inaweza ikawa usalama upande wako.
Usalama upande wangu vipi? Tulikubaliana wewe utakaa hapa na mimi. Paki kafikia hatua mimi nikaongea na dada yangu kwamba aende kwa mama na amekubali. Sasa hizo wewe unaniambia habari za kwamba unarudi kwa mke wako. Hivi wewe unavyoviongea unavisikia kweli wewe? Ah ah. Mimi sina maana mbaya kusema kwamba mimi makubaliano yangu mimi na wewe kwamba yamekufa. Yako pale pale. Lakini heka hizi kwanza ziishe mama yangu. Mbona unakuwa hivyo unagubu la ajabu ajabu na hauko hivyo? Nipoje kwa nini nimekuaje yani unavyoniona? Uko hivyo hivyo ulivyo. Au yes, sina maana. Ah, na vitu ninavyovifanya pia havina maana. Ah, sikiliza. Mimi sio kama na maana mbaya au wewe ninakuwa nimekuacha sija kuacha. Ile wewe unajua kabisa yule ni mtu ambaye mimi nilikuwa naishi naye. Na tayari tuna makubaliano mengine. Na sio kama ninavyosema mimi na makubaliano naye sio kama ninakuwa sina makubaliano. Wewe si ni mtu wangu. Kwani livuguvugu lote lililotokea si kwa sababu yako? Ah, ningesema limetokea livuguvugu na nimekimbia nimekuacha ungejisikiaje? Ndio ubaki hapa na mimi. Sio unakurupuka tu hata sijamaliza kuzungumza unaanza kukasirika vitu ambavyo hata havipo. Kwa hiyo nataka nichekelee. Nicheke he, kama sina akili eh. Ah, basi nisikilize basi nikueleze baby wangu sawa. Unanisikia? Ongea. Mimi nimekana kwani na nimezungumza naye na tumekubaliana. Ila nimekataa kurudi pale tunapoishi mwanzo. Kwa sababu maneno yalitokea ni mengi naye kila jirani alikuwa anamtangazia maneno mabaya kuhusu mimi kwamba kanifumania sio nimekuta na message ya mwanamke hivi na hivi. Kwa hiyo nikaona itakuwa sio busara kama mwanaume kurudi pale. Kwa hiyo nimemwambia kabisa mimi itanibidi nitafute chumba. Nitakapopata hicho chumba na nitakwambia tena tukaishi sehemu nyingine lakini itakuwa ni maeneo haya ya jirani. Itakuwa sio mbali na maeneo haya kwa sababu unajua kwamba mimi lazima niwe karibu na wewe. Kwa hiyo nataka kuhama yani. Sijasema naama. Ila nimempa siku hizi mbili. Kwa hiyo katika hizo siku mbili nitakuja kukaa hapa mimi na wewe. Kwa hiyo utaenjoy utadeka bibi wangu hata usijali sana. Hizo siku mbili mwenyewe unaziona nyingi. Yaani unavoongea siku mbili utakaa utadeka. Sasa siku mbili unaona ni ndogo hizo? Saa nyingi. Nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siku inayofuata nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni na ninalala. Yaani hizo siku za kumbili wewe unazoziona nyingi. Mimi mwenyewe naona kama kasiku kamoja yani. Basi nitafanya na overtime. Ila tu nipe muda huo kwamba mimi lazima nirudi kwa mke wangu. Basi nenda kwa mke wako. Nizako visilani. Uende kwa mke wako. Hapo niache mimi. Ah, mimi sasa nitaenda wapi? Nitalala nje. Nenda kwa dume la pwani. Sasa dume la pwani mimi nilishatoka na unajua nakaa huko kwako. Kule naenda kutafuta nini? Ah, nimeongeza siku mbili tena za ziada. Uenjoy, ufurahi, ujiachie. Bado tu naanza tena gubu. Kwa nini nimefanya makosa kukuambia? Haya, asante baba, nashukuru. Sio hivyo bwana, wewe mnakupenda sana. Basi shika hapa ile matumizi kwa utajua cha kupika chochote kile. Wewe angalia vitu chichenchi hivyo mama, sawa? Na mkeo ndo namwachiaga hivi eh. Mimi mapenzi yange kwa gorofa ningejenga kali yako. Sakata. Yaani bwana Abduli labda nikuambie kitu kimoja. Mimi mwanzako zamani pale mpaka nampata mamayo nilikuwa sijai mimi kutumia mbinu. Yaani unajua mamayo mimi nilikutana naye vipi? Bwana siku moja bwana nilikuwa natoka zangu da. Nilikuwa naelekea zetu Tanga huko kwetu kwenda kufanya salamu kidogo kusalimia na matambiko. Basi bwana nikapanda basi moja la mzee Bembea. Ile siti mimi napewa ndio hiyo ambayo alikuwa amepewa mamayo nakaa pale kwenye siti mie sasa kutia sound ikawa ngumu kidogo. Tuatembea pale tuafika Chalinze siwapita watoto wale wauza kolosho. Kolosho, kolosho. Kaita wewe mtoto wewe. Hey, lete kolosho. Basi akanipa mie nikampa. Wala kuntosa. nikampa pale mamayo basi. Ndio ikawa burudani toka siku hiyo. Ndio ikawa mwanzo leo. Mpaka kesho mie na yeye kufa na kuzikana. Haya yote mie nakuambia kwa sababu ya kitu kimoja. Wewe kuna jambo sasa hivi walifanza. Abduli wewe siku hizi. Wao watoka usiku kila siku. Alafu tripu za usiku za wanyingi nasikia mlango umefunguliwa. Alafu mtu anyata. Waenda wapi wao usiku kila mara? Ah, sasa mzee ukisema hivyo unakosea. Kwa hiyo na maana humu ndani hata nikilala nisitoke hata kwenda msalani. Hakuna tatizo. Lakini binadamu atoka mara moja labda usiku. Wewe kila siku siku hizi. Twi kila siku. Twi alafu luti za wanyingi. Haya huo msala gani wewe? Ah, sasa hapo baba utakuwa unanitafuta mimi sababu tu ili niondoke mundani ubaki na wale rafiki zako. Sababu hata siku ya kwanza nilikuuliza, "Ugeni mzee vipi mbona siuelewi?" Kanambia, "Haya kuhusu." Baadaye ukanambia tutaongea mpaka leo kimya. Sasa naona unanitafutia sababu ili niondoke mundani. Yaani wewe labda nikuambia kitu kimoja. Wewe tabia yako nishaijua. Wewe umeona yule binti yule nani Kimbuche sijui eti Kimbuche. Kidutu yule. Mtoto apilika. Waanza shughuli zako wewe za usiku kumnyatia.
Mimi? Hey. Sasa ni mtake kiduchu si mdogo wangu kabisa, si kadogo kale kabisa. Mimi nakaona kadogo. Mimi nakataka nakapeleka wapi? Mimi namchukua kama mdogo wangu mundani. Tena naishi naye fair tu na ndio maana hata siku ile aliniambia nipeleke wapi nimempeleka. Nipeleke huko nampeleka. Ah wewe mzee kama unanisia mambo hayo na mimi ah mimi mambo hayo sina. Tumekaa muda gani? Ushani hata siku moja ushakunikuta hata naongea na simu usiku na nongona. Sina hayo mambo. Wenyewe wasema hivi. Mficha malazi, mauti ya muumbua. Wajifanya waficha jambo hapa. Wajua yule mwenye pilika yule mtoto amshindwa. Atafuta sehemu ya kutua ule mzigo ili autelekeze hapo au mwage pua. Sasa wewe kukuluka ndugu yangu. Kukuluka kama mpaka unataka kupasua godoro. Alafu mara bahati mbaya yule mtoto wakulupuka huko kuluputi ndani, mgumu kama nyundo, waanza kumtia kitumbo yule mtoto apata ujauzito, wao watatususia. Nakwambia watatuatia hapa sisi tulee hiyo kazi. Oh, sitaki balaa mimi. Ah, hayo mawazo yenu tu mimi siko huko. Yaani mimi sijawahi hata kumwaza kwanza. Hewala. Wewe kama wakataa lakini mimi ndio nishakupata adhali, binti ya watu ule umuache. Sasa basi fanya mpango nao waende maana siku zinaenda tu hapa. Hauwezi kunifundisha mimi jambo hilo. Haya, hebu nenda hapo sasa kanitafutie pweza. Leo nataka nile pweza na juisi atende. Shughuli atakutana nayo huko wajilani yule. Nani? Kalete pweza na juisi atende bwana wewe fanza haraka. Hela. Au ngoje. Nina change yako limeajia. Sakata. Kibushuti mkubwa wewe. Kwanza nilisingiziwa. Ah, vipi tena? Maana niko ndani nasikia vidogo zogo kumbwai. Yaani wewe acha tu. Yaani nimekelekwa hapa. Mtu kaja mara hospitali nimeudiana na mke wangu, sijui kikaenda kikarudi. Ya unajua kanitibua. Yaani kanitibua. Asa wewe, acha kutibua nini hapa? Kwa wewe uone. Sijaona ndio maana nakuuliza. Makubwa. Wewe usichokiona hapo kitu gani? Kwa sababu mimi na yeye tulikubaliana kwamba ataishi hapa na mimi na wewe utaenda kwa mama. Alafu sasa hivi anakuja kuniletea mambo mengine. Lakini je, mimi naona ameamua mawazo mazuri. Yeye akirudi kwa mke wake atakuwa fursa nzuri kwa sababu mke wake atenda kumpetipeti, atasahau mke wake. Au kumbuki uaga tukiendaga kwa mke wake anasema anamtafuta fundi friji. Hivi siku ndo akija kujua kama ndo yeye shoga yangu inakuaje. Kwa hiyo unaona hilo ndo la maana. Mimi sijaona hata kibaya. Amefanya vizuri sana. Tena nahisi ningiwahi ningemkuta ninge. Hivi wewe kumbe una akili na wewe ndo wale wale. Waswahili wanasema ukila na kipofu simshike mkono shoga yangu. Hapo kama nimeanza kukuelewa lakini sio sana, kidogo tu. Uweke akilini. Cha watu. Cha watu? Eh. Mimi naona nitibua tu. Kwa hiyo usimchanganye. Ingia zako ndani. Jamani mapenzi yange kwa gorofa ningejenga kali yako. Sakata. Sakata. Umeniita hapa, umefika hapa, si uongee chochote, umejinamia tu chini vipi? Unajua Duli, point yangu kwanza mimi kukuleta hapa pembeni ni kwamba sitaki mtu yote ajue wala asikie. Umeshanielewa? In short ni kwamba katika pita pita zangu, unajua ile macho kuona, macho hayana pazia. Mimi nimepita pita bwana hapo mtaani kwako, nimeona kuna kitoto fulani hivi. Yaani kile mimi sijawahi kukiona popote. Yaani naamini kabisa yule katokea South, sio nchi. Na kama sio South basi yule ni America moja kwa moja. Kitoto fulani hivi cheupe cheupe hivi kizuri kizuri. Yaani bila shaka kile kinaoga maziwa. Mimi ndio kilichonifanya nikuite wewe hapa. Sasa kama umekaona unataka mimi nifanyeje yani kwa mfano yani. Yaani shoti ni kwamba katika kitu mimi nimekaelewa. Endelea kukaelewa hivyo hivyo. Ah, yaani pointi kubwa mimi nimekuita wewe nataka wewe unisaidie mimi kukipata kile kitoto. Yaani mwanangu uvonita amekuchukua mtu mmoja mwenye heshima, nimekuheshimu je mpaka nimetoka kwemu kuja hapa na kusikiliza je nikakuona mtu mmoja mwenye busara hiyo midevu yako au manywele, yani kumbe akili una mwanangu. Yaani akili una. Unaleta hapa kwa umeona mimi pikipiki posta au barua pepe. Ah, sio pikipiki posta, sema mimi nimekielewa kile kitoto. Yaani nikikiona hivi ninavyojisikia mwenyewe wallahi sijui moyo wangu unaendaje. Yaani ninachokiomba wewe unisaidie mimi ni nacho karibu tu nifanye mambo yangu. Ah! Kwa hiyo mwanangu unavyoniambia mimi nikusaidie kwa umeona mimi kuadi au vipi? Sikia nguchane mwanangu. Yule mtoto unamjua mzee Pilika, unamjua? Mzee Pilika huyo mzee mwenye mapepe mapepe? Huyo huyo. Asa yule mzee Pilika yule mwanae. Umesoma hilo la kwanza. La pili yule mzee Pilika yule sijui ana mkewe anaishi naye mwenyewe uko namfahamu. Kwa yule mtoto wa njia ndoa. Yule mtoto kaja hapa si wenyewe mzee wangu ndo kawapokea kwa vile mzee wangu na mzee Pilika marafiki.
Kwa tunaishumu sisi kama msaada. Soki naambia mia bali za kwanza kukuadia wewe, situ ni kutongoze ni kuvutie mazingira, sijui nini. Hizo zalau unazoleta. Afu mimi zalau spendi mwanangu. Kwanza ujue mpaka nakuja hapa nakusikiza ujue nimekuheshimu. Kwa kuwa na heshima mwanangu. Au vipi? Umesikia babake sishakwambia mzee Pilika. Uwezo usoga unazonipa mimi mfate babake mwambie afu atakuelewa. Yule si mzazi wake. Yeye mwenyewe kashamchoka mwanae aelewi kwa sababu yule mzee kila apotaka kwenda mwanae uko nyuma na mganda kama yule mzee ashindwa kurudi kwa mkewe kwa ajili ya yule mtoto. Ila mimi na imani ukimuelekeza kwamba mimi mwanao nimemuelewa 1 2 3 niko lazi nini nitakuletea vikwio yule mzee atakuelewa. Atakupa bure bila hata mahali utamchukua utaenda kuishi naye. Ngoja nikwambie kitu duli. Kitu unachokifanya wewe ni kumwadhibu ng'ombe wa nyuma kwa kosa la ng'ombe wa mbele. Sawa? Mimi mzee Pilika namfuata vipi na ongea naye vipi? Mimi nimekufuata kama kijana mwenzangu. Alafu mimi na imani wewe unamweza yule muda wote mimi nakuona upo karibu naye. Eh? Wewe ni mistili mimi nisaidie. Yaani mimi masuala ya mazagazaga sio nini? Mbona utafly duli utapendeza mbona nani mimi nikimpata yule wewe utafly mwenyewe na roho yako eh wewe nisaidie bwana kitoto kama kile rafiki yangu ndo akija kichukuliwe na watu kutoka huko waje hapa wakati sisi vijana wa papa mtaani tupo duli tunakuwa kama hivyo rafiki yangu na wewe mwanangu wewe ule sikia mwanangu pita hivi mimi nipite hivi tusumbuane wewe mfuate mwenyewe da wewe duli wewe ndo maana unakonda kisa roho mbaya yaani unaamini nikiona kile kitoto ndakuwa na faidi sana si ndio acha roho mbaya mimi kijana mwenzio natakiwa unistili. Sisi kimetoka South Africa unaweza hata kuongea nacho chochote lugha ujui bwana tuachie sisi wenyewe wataalamu. Acha kwa hivyo. Mimi mwanaume mwanzio. Sakata. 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 Shoga yangu. Poa vipi? Safi za kwako. Ah, mandugu yangu umeadimika kama hela. Mimi nipo umeshemisha mjini. Hata mimi naona. Ah, vipi? Ushaongea na shemeji? Oh! Eh, tena ninachoshukuru Mungu ndugu yangu. Mambo yangu yote yameisha. Wewe. Yaani ugomvi wote tumemaliza. Sasa hivi mume wangu yuko kwenye harakati za kutafuta chumba ili tuhamie sehemu nyingine. Unajua pale tunatakiwa tuhame pale. Usiniambie. Sasa tena kukaa pale na ama sekeseke yalotokea, mume wangu anaona aibu kukata na pale. Unajua? Mungu mkubwa. Maana Waswahili wanasema kikulacho ndo kingoni mwako. Usilo lijua ni sana usiku wa giza. Hivi shoga yangu, wewe kila siku unamtafuta fundi fridge, haumpati. Ujiulize. Ujiulize kwa nini shoga yangu? Hebu subiri kwanza ndugu yangu. Wewe utakuniambia kwamba unamjua fundi fridge? Hapana, mimi simjui lakini shoga yangu, yani kama nilivyokuambia, akili kichoni kwako. Siku zote unamtafuta fundi fridge. Haumpati. Hivi ujiulize. Hapa mtani kuna mafundi friji wangapi? Iweje usimpati? Uenda wewe fundi friji na mume wako wanajua vizuri. Na mume wako anampa kodi zote wewe fundi friji. Ndio maana shoga yangu afanyaje? Haumpati. Ndio maana kila siku mimi nikijaga kwako nakwambia. Sio kila mtu anakupenda shoga yangu au anapenda mapenzi yako. Uwezi jua. Kila siku ngikutana na wewe shoga yangu kaza, shoga yangu kaza kwa sababu nakupenda. Usilojua kweli usikuagize. Ila sasa. Mimi sasa sikai huku unakaa huku. Unakaa wapi wewe? Huko sasa Jessica anakaa na bwana yake. Kwao kaniomba nikae nyumbani muda mfupi, akiondoka bwana yake ndo nirudi. Usiniambie kama Jessica ana mchumba spidi. Tena mapenzi mubashara shoga yangu. I wish natamani hata angekuwa ya kwako. Maana kile unapozunguka wao, unapozunguka wao kama ndege. Ni jambo la heri. Ninachotaka tu kumwombea ni kwamba mwambie jamani amtunze mwanaume wake. Unajua sasa hivi kimpata mtu unamshikilia. Maisha yenyewe, unaona mimi ninayo yapitia ndugu yangu? Ni kweli shoga yangu. Ndio akae atulie. Hey. Hizo shoga yangu, hata usijali zimefika ila na wewe. Mchunge mumeo. Hey. Sawa. Poa bwana baadaye. Bwana baadaye. Usitaki kumwambia. Maisha mafupi kimpata mtu mnganganie ndugu yangu. Mwambie ndugu yako atulie. Jamani mapenzi yange kwa gorofa ningejenga kali yako. Sakata. Sakata. Hivi Abduli. Mbona nilikuwa nakuchukulia mjanja kumbe boya tuna wewe? Ah. Kwa hiyo kiduchu sasa hivi umefikia tu ambako unanitusa. Sasa mimi uboyo wangu nini? Alafu mimi nakuheshimu ujue. Kwa hiyo ina maana ninavogonga mlango kila siku sikutaki kufungua na maana gani? Aha. Unajua kuna siku mzee kaniita pale kaniambia mimi haelewi pilikapilika zangu za usiku mara koridoni mara wapi milango inagongwa. Kumbe ndio unanigongea afu unanipasoo mimi ndani. Uongo. Sikiliza Abdul nikwambie kitu.
wewe ni mtu mzima afu mtoto wa kiume. Na mimi pia ni mtoto wa kike. Kwa hiyo unapokuwa nagonga mlango unafungua basi na wewe. Yaani kwanza unavyosema sisi watu wazima wanakosea afu mimi nakuchukulia kama mdogo wangu mundani. Mimi nakuona wewe kama mdogo wangu afu nakuheshimu kinoma. Afu hizo depo unazoleta wewe unakuwa kama unanichanganya unataka kuniletea mtafaruku na wazee wetu mundani. Kwenye mapenzi hakuna utoto rasmi sio mtoto, msikie. Ah. Sikiliza. Leo usikwacha mlango wazi basi na wewe sawa. Yani fulu vituko changamoto. Sakata, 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 sakata. Ujamani mapenzi yange kwa gorofa ningejenga kali yako. Hivi ni kwa nini Nuru ameamua kuongea maneno kama yale? Inaonekana yeye anamjua huyo fundi friji. Lakini kama ingekuwa anamjua, kwa nini hakuniambia ananificha ananipa mafumbo? Ah, sio muhimu sana. Ila nimefanya kosa kubwa sana kutokumpa simu mume wangu. Maana siwezi kujua kama atakuwa amepata chochumba ama la. Ah, ila sio. Yamani mapenzi yange kwa gorofa ningejenga kali yako. Sakata. Sakata. Sakata, ili mama sakata, na watu wana sakata, mama.